Tayarisha kitu, tayarisha kamera hapa. Mboga kidogo. Ya wa munisipali ya Kitengela tumepatwa na haya mambo mwendo wa saa 9, mvua ilianza mwendo wa saa 3 na kukaendelea kunyesha masaa ya saa 9 ndio tumeanza kupata hizi alarm calls ya kwamba mafuriko yamefikia watu kwa manyumba. Tumetoka Red Cross imerespond hayo masaa, idara ya polisi ili respond, idara ya mazingira unit ya kaunti ya Kajiado. Tumeokoa watu na familia mingi, zaidi ya familia 50 ama hata tuseme karibu 100 ukiangalia mto ulivo na urefu wa mto wameadhirika, lakini hatujapata kufikia sasa maafa, lakini tumeokoa watu, tumepata board kutoka kwa Red Cross, tumetoa kina mama, tumetoa watoto, tumetoa wanyama kama umbwa, na kufikia saizi hizi shughuli zinaendelea. Tunaenda pande ile ingine ya Baraka Road, tunateremka hivi twende tuvuke reli ili tuweze kuokoa watu. Saizi mpango wetu ni kuweka tent pale katika munisipa ili kuweza kuanza kupata headcounts ya wale watu wa wako downstream na wale ambao hawako immediately katika huu mto. Tunajua pia Nonkopit kuna maji, na tunajua pale mto wa Koromboi na Kisajo livestock and everything, ndio tuanze kuhesabu ilikuwaje usiku leo. Kwa majina naitwa Joseph Kinothia, mimi mkaaji hapa Kitengela. Na venye unaangalia ukiona pande hii, unaona mafuriko yamebeba daraja yote. Ukiangalia hii daraja ilijengwa ikiwa chini sana, paka inafungia watu usiku kwenda nyumbani, wanashindwa kwenda makwao. Hadi unaona maana watu wamejaa kwa barabara, wamefungiwa, watu hawezi toka kwenda kazi. Na hii daraja inafaa irekebishwe, inuliwe at least. Hata imekuwa kilio usiku. Imekuwa kilio usiku. Yeah. So ndio unaona watu wamefungiwa huku kwote, hawezi tembea, hawezi toka ama kuingia. Asanteni.
Majina yangu ni Franklin Mkenya, mimi ni mkaaji wa Kitengela hapa Barossi Road. Tunaomba tu serikali ya county itusaidie kupandisha hii bridge ya Barossi Road. Chumwenye aliunda, aliweka chini sana, so hata sasa hii hawezi kufuka kaenda ngambo nyingine. Eneo tumeathirika vibaya sana, vitu zetu zimeenda. Yaani tumepoteza mali yetu kwa nyumba, unaona hata kila kitu imeenda, hata unga pia maybe imeingiwa na maji. Na sasa hizi hawezi kutoka kwa nyumba, sijui tutafanya nini, ni hayo tu.